tukwenda kuga na hane kwenda gucokera cigo ciarega the wagachagua nega thanyu othe muigwe na mundu uyu aigwe na bururi uyu uigwe rega the wagachagua ndari arauga ni arauma thirikari ya ithiku angiuma ti thirikari na niwe thirikari. What are you telling us? There is no presidency without the president and the deputy president. The two are one and joint and co-joined at the hip. And they have to work together. And therefore, this agenda ambayo inapikwa, ati Ragadhi anajaribu kupeleka watu sijui wapi. Hakuna kitu kama hicho, ninasema nikiwa hapa. Na kama kuna mtu ako na evidence, atoe, aseme. Ragadhi Gachagua ako ndani ya hii serikali, paka 2032. Na itika kutueka taigirolu wati ya ika ika kionako. Lazima tuseme, inyo tulehamwe kaa tutidehamwe. Tulehamwe kaa tutidehamwe. Na thirikari uriereka niguo yagirire gweka ye kirarami ugwo niguo yagirire ona dirire kirarami ona likie tutiwe nike gutarithi tima na gutire kirya kingu. That is what we are talking about. Not otigo ikarathi ate tutuwa gwo ithwe turi kiendo gya kwihuraga deria weciria ni urenda guthie na guku gathie weciria ndura never tukwenda tuge haha na tukiugaga. Na tutirauga utuko, turari ya muthe nyandu magetoiguaga, tuheane ite, tuheane iteo. Na iteo itigione kodoge, ni andu wale mare wera ini marekwa marute wera. Uhoro wa kubigwa na kubigana ni dreda kugweta haha. Anybody who was elected, kana wetagu wa MCA, kana wetagu wa governor, kana wetagu wa no ukabigwa. Netuani tana, mbigani reo na maudu mau, ona President William Ruto nwa kabigo, dagatwe da kabigo. Todo, that is democracy. No kiria tukia dago kiuga, ne maudu mahudho, tuko higo au. Inyo mwrado mire gazeti murona. Dege, regadhi yake diye kodo kweta guo, bomet. Dege yake na yetetio egatweka degioneka. Leda kuria tirene, dege yone anjina wa mudu. Idati ya thirikari eno ehe anerwogete na endra igwire hade nduale akiaria nataka kuuliza wewe hade nduale ndugu ndege ni za mama mtu asijaribu kuongea na kusema hiyo siasa naona wanakoroga ati kuna jaribu kutoa mlima kwa Ruto hatumtoi lakini tunaambia we are telling the president tafadhali rais vile ulikuja mlima mukakuja na vijana wetu ndivyo tunataka tuendeleze. Wale ambao wanajaribu kudanganyana hapa ati rais alikuja peke yake. Idhwe tokwenda kuo. Walikuja na kijana yetu anaitwa Ndege Gachagua. Gachagua aliwekwa jela sababu ya hii serikali na ataendelea. As many as of that opinion say aye. The ayes have it. Asanteni.